Mganga. Eh? Awe mganga. Awe mganga. Awe mganga. Kwa hiyo mnitampeleka awe mganga. Awe mganga. Eh? Mumempa vyeo vingapi? Amjampa hata kimoja. Ataki vyote. Mganga alitaka alisi kutoka kwa nani? Kwa babu. Kwa babu. Ampe uganga. Anza kupiga kupiga ramli. Kutibu watu. Eh? Sasa nabadilisha ile mama. Nabadilisha. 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 Nabadilisha hiyo mama. Nabadilisha. Nasema nabadilisha. Na jana mlikuja kwangu kufanya nini? Jana mlikuja kwangu kufanya nini? Eh? Mlikuja kufanya nini? Pale kwenye bati mlitoa kufanya nini? Mlikuja kufanya nini? Mlikuja kunipima? Eh? Mlikuja kunipima? Kama nipo au sipo? Eh? Mlikuwa mna mpango gani mimi huku magumu? Niondoke? Eh? Ndio maana mlikuwa vuruga kanisa? Eh? Eh?